karibu sana Kisinda. Sisi kama wananchi tumekuja kukupokea rasmi na tunahitaji utufanyie kazi safi kabisa. Wewe ni mwananchi. Safi kabisa, karibu sana, tuko pamoja. Asante. Ebana, moja kati ya sakata kubwa sana hadi hivi sasa likizidi sana kutrendi ni kuhusiana na kuonekana kwa video ambazo zikiwaonyesha mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga wakiwa wameweza kuwapokea wachezaji ama kikosi cha klabu ya RS Berkane kutokea kule nchini Morocco. Tukumbuke kwamba kuna mchezo wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo ukiona kukutanisha kati ya Simba Sports Club zidi ya RS Berkane kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ukiona tarajiwa kupigika vikali sana mnamo mwa tarehe ya 13 mwezi huu Machi mwaka 2022. Lakini moja kwa moja sakata ambalo hadi hivi sasa tunaona kila mmoja akizidi sana kuzungumzia sio ungwana kuhusiana na video ambayo ikiwa imeweza kuwaonyesha baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga ambao wakiwa wameweza kuwapokea wachezaji wa RS Berkane na huku akiwa wamewaambia maneno mbalimbali kwamba wapambane ili waweze kuifunga klabu ya soka ya Simba kwao watafurahi sana. Na hilo jambo hilo limeweza kuwapelekea wadau wa soka lakini pia mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wakikereka kwa sana lakini pia kuna baadhi ya wadau wa soka ndani ya klabu ya soka ya Yanga nao pia wameweza kufedheheshwa sana na kauli ambazo ama matukio yanayoweza kuendelea hasa kujitokeza hususan katika soka letu la kibongo. Kikubwa tu tukwambie endelea kwa nasi, tuna mengi sana hapa tumekuja kukujuza kwa yote ambayo yanaendelea hadi hivi sasa na moja kati ya tamko ambalo limeweza kutolewa na baadhi ya wadau wa soka hasa ndani ya klabu hiyo ya soka ya Yanga. Kabla ya kukuletea taarifa yote, tunakuomba je, unaviona anachokitenda mashabiki, baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga kuwapokea wageni hasa timu za nje ni ungwana ama si ungwana? Basi nakuomba changia chochote ambacho unachokiona kipo sahihi. Lakini moja kwa moja mara baada ya kuweza kushuhudia kikosi cha RS Berkane kutua nchini Tanzania huko akiwa anajiandaa kucheza mechi yao ya raundi ambayo inayofuata ni raundi hii ya 4, tukiwa tunashuhudia Simba Sports Club zidi ya RS Berkane na huko tukishuhudia kwamba ni mchezo ambao kila timu ikiwa inahitaji kuweza kupata alama tatu muhimu. Lakini moja kati ya video ambazo ziliweza kutrend zikionyesha mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga na mmoja aliweza kuvaa jezi ya Yanga lakini mwingine aliweza kuvaa jezi ya timu ya taifa ya Kongo na huyu basi kila mmoja aliweza kuonesha kwamba mapenzi yake ni jinsi gani hasa ameweza kuvutiwa na matukio hayo. Lakini huyu ni mshabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Yanga aliweza kutupia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Huyu ameweza kuposti kwenye ukurasa wake unaoitwa kwa jina la Yanga Del Don ambapo yeye kama aliweza kuandika maneno kama haya: mimi sio muumini wa haya mambo, sijui kwa nini lakini nahisi ni kujishushia heshima tu. Hatukatai kuwapokea wageni ila unapoenda nenda na minguo yako mengine, usivae jezi ya Yanga sababu unaharibu taswira nzima ya timu. Huu ushabiki wa kijinga upo all Tanzania, yani upo Tanzania tu, kwa nchi za wenzetu huwezi kuona. Kuna shabiki mmoja nimemuona kavaa jezi ya timu ya taifa ya Kongo. Yes, huyo yupo sawa sababu tunaweza hisi ana mahaba na Kisinda ambaye ni Mkongo. Ila hawa wengine waliovaa jezi za Yanga sijui tuwaweke kundi gani. Kwa ruha nyepesi nasema hawajitambui. Kwani sisi tutakuwa lini? Kuwapokea wageni tunahisi ndio utani wa jadi. Kuwapokea wageni tunahisi ndio kutafuta umaarufu. Tuliwapokea Plateau tukafikiri labda ilikuwa ni mara ya kwanza, haitojirudia tena ila naona inakuwa kama ni kawaida. Mimi binafsi siwezi kuishabikia Simba ikicheza kimataifa lakini ila hili la kwenda kuwapokea wageni ni big no kwa sababu hata nchi za wenzetu watatushangaa. Vivid Expire, tuliwapokea Plateau kutoka Nigeria na tukawaimbia na mapambio sisi tulivyoenda Nigeria kucheza Vivas Liver United walitupokea hawawezi sababu wanaona ni vitu vya hovyo. Basi moja kwa moja hao ni maneno ambayo akiwa ameweza kuyatoa ama kuyaandika moja kati ya shabiki wa klabu ya soka Yanga kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambapo ukiwa unafumika kwa jina la Yanga Del Don. Kama unahitaji kuweza kupitia yote haya basi tafuta Instagram utaona jina la Yanga Del Don ambapo akiwa ameandika ukurasa mkubwa sana kwamba akiwasihi wa Tanzania na mashabiki mbalimbali wa soka kwamba si ungwana sana kuweza kuwapokea wageni ambao wanaokuja kucheza na timu ya nyumbani ambayo ikiwa ni ya Tanzania. Na hii basi kuhusiana na video hiyo ambayo imeweza kuvuja
kuja imezidi sana kuzua gumzo kubwa sana kwa wadau mbalimbali wa soka. Je, nini hasa maoni yako? Tukumbuke kwamba hadi hivi sasa video zikizidi sana kuyoyoma, kutrend sana kuhusiana na matukio hayo yakionekana kwamba si ungwana sahihi. Na hii basi moja kati ya taarifa kubwa sana ni hiyo. Basi kikubwa endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana masuala yote ya kimichezo na burudani. Santeni kwa Rene Bay. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.